Chelen Katolie Secondary School Senganega Kenyui Girls High School 81,000 Tala Girls Secondary School 60,000 shillings. Katika siasa ya Kenya tumeona wanasiasa wale ninao. Mimi kama mtu wa siasa nimesikiza wanasiasa wenzangu wakiongea. Katika mkutano kuiae, katika mkutano kwa mazishi na mengine, nikaona kweli wanasiasa wamekosa nidhamu. Na mimi naomba EACC mwanze kurekodi wale viongozi wanazusha vita kwa mikutano, wale viongozi wanatukanana, wale viongozi wanachochea wananchi, au mtangaze ya kwamba kufikia 2022 hawatakubaliwa kuomba kura, kwa sababu hao ndio wanachoma Kenya, hao ndio wanataharibia Kenya. Tunaomba kama una sera za kuuza, njoo uuze na amani. Wakenya wanataka watu wa kuunganisha Wakenya, sio wa kuwatenganisha. Ongea yako, nenda zako. Tuache na amani. Akina mama wanataka amani, vijana wanataka stability ndio wapate kazi, akina baba wanataka wazeeke mzuri na amani. Hatutaki watu wa vurugu. Shida ambayo inanikumba ni kwamba watoto wa sekondari pia tunawapatia basari. Mimi nawapatia wa sekondari na pia nawapatia pia wa chuo kikuu. Tusisomeshe watoto pia wamalize sekondari alafu pale mbele wakwame. Nataka waende technical training colleges, waende chuo kikuu kuinua akili zetu. Kwa hivyo basari za Machakos tunapeana pia kwa watoto wa sekondari na pia wa chuo kikuu waendelee. Lakini ingekuwa vizuri sana ingekuwa basari zetu zote tunapeana kwa chuo kikuu na technical colleges. Kwa sababu serikali imesema ya kwamba inapeana free secondary and free primary education. Lakini ukweli wa mambo sio free yote. Headmasters, principals wanakuambia sio free. Mimi naimiza serikali, pesa iko Kenya. Iko Kenya. Tukisema ni free, iwe ni free, secondary free, building fund free, kila kitu free, kazi ya mzazi ikuwe ni kununua uniform na kumsukuma mtoto akasome. Kila kitu, kitabu iko, walimu weko. Huo ndio mfumo wa free education. Mimi nilisomea Marekani. Nikienda kule nilipata kazi ya kufagia choo na kufagia corridors huko. Na nilifanya kazi kwa shule moja. Huko nikakuta hiyo shule ni nzuri, watoto walikuwa nakuja hiyo shule hawakuwa nalipa hata ndururu. Ilikuwa free secondary education. Hata ndururu. Hivyo ndio tunapaswa kuwa katika nchi yetu ya Kenya. Tupeane free secondary education. Na hivyo ndio itakuwa wakati Mutua huyu atakuwa rais wa tano nchi yetu ya Kenya. So pesa ziko katika nchi yetu ya Kenya.